No. Moraa was using the power of God. Yes, I'm sure. I cannot lie to the people. Moraa was using the power of Jesus Christ. Natural power. Adi nguvu ya wagizi. Nguvu ya wagizi unafikiria mana wapi? Sasa zingine na wao unafikiria vizuri. Unaona tu Moraa mesina na wao unaanza kuleta hizo nguvu. That is Jesus Christ. Yes. Hala Simba Arati. Two biggie sarapati. Celebration. We eat cuckoos. Yes. We eat pigs. And we eat cows. Thank you very important.